Majina yangu ni Isaac Kitenge. Isaac Kitenge. Yeah. Ni mkazi wa wapi na unajishughulisha na nini? Ni mkazi wa Buza kwa Makibonge. Najishughulisha na swala la designer kwenye ofisi ya mke wangu hapo Bi Juliet ya hizi. Yeah, okay. Pembeni huo ni mkeo, si? Yeah, mke wangu kabisa huo ndoa. Mama unaendeleaje? Safi za kazi. Safi mzima kabisa. Mzima. Majina yako? Juliet ya hizi. Karibu sana. Asante. Na mbona umetutambulisha ni mkeo na kuna gumzo ambalo hivi karibuni liibuka juu ya ndoa yenu pengine. Yeah. Tanzania, dunia kwa jumla ikawa nafuatilia na kutaka kujua mengi zaidi juu ya mahusiano yenu na hapa mlipofikia. Pengine tukianza kwa upande wako, unaweza kutuelezea ndoa mlifunga lini na ilikuwaje? Ndoa tumefunga ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 12 kama sijasahau nadhani. Lakini tulikuwa kwenye mahusiano kwa muda wa mwaka mmoja na nusu kabla ya ndoa. Tulikuwa naishi bila ndoa. Baada ndo nikamwambia mke wangu sasa sio vyema kuishi kwa kuzini. Tumpendeze Mwenyezi Mungu, tufunge ndoa. Mke wangu akasema sawa. Tukafanya taratibu zote japokuwa kuna changamoto kadhaa zilikuwa zinatokea, lakini ndoa ikafungwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Amen. Yeah. Moja kati ya vitu ambavyo wengi vimeibua hisia zao ni juu ya umri. Pengine unaweza kututajia kati ya umri wako wewe na mkeo umetofautiana vipi? Mimi na miaka 21 na mke wangu hapo kipindi tunafunga ndoa alikuwa na miaka 49. Lakini ni juzi tu hapa katimiza miaka 50. Kwa hiyo mimi na miaka 21, sasa hivi na miaka 50. Ni kitu ambacho kimeibua hisia za watu wengi. Pengine sawa, wengi wanatamani kujua yani imekuaje bwana umri wa miaka 21, kwa nini usinge tafuta wale ambao pengine unaendana nao? Nini hasa ambacho kimekuvutia? Unajua bro, swala zima la mapenzi halinaga aliangalia kasoro au umri. Unaweza kujikuta ni umempenda mtu ana miguu na wewe ni mzima kabisa, umempenda mtu ana mwenye umri mrefu, ndio kama hivi mke wangu hapa, umeona. Kwa hiyo ni upendo tu ambao uliibuka kati yangu mimi na yeye. Ya tukaona tuanzishe mahusiano na mwisho siku tukafikia hatua ya ndoa, kitu kama hivyo. Na pengine katika jamii ambayo inawazunguka, wazazi, ndugu jamaa na marafiki walipokeaje wakati mmefanya maamuzi ya kufunga ndoa sasa? Kwa marafiki zangu na majirani kidogo kwenye ndoa haikuashtua kwa sababu tulikuwa nilikuwa naishi naye bila ndoa mwaka mmoja na nusu kabla ya ndoa, umeona. Lakini kipindi tumeanza mahusiano kukaa pamoja, hiyo ndio ilikuwa inashangaza, tukipita vidole atunyoshia vidole, lakini baadaye kaenda akazoea. Lakini kwa upande wa ndugu zangu mimi na wazazi wangu kwa kiujumla, kwa sababu walikuwa hawajui mahusiano yangu mimi na mke wangu, kwa nilivyotaka kufunga ndoa nikawa nimempigia simu baba. Nikamwambia baba, mimi nishakuwa mtu mzima sasa hivi na miaka 21. Kwa hiyo nahitaji nioe. Akaniambia, jambo zuri mwanangu, umejipanga. Nikamwambia ndio, baba, paka mimi nakupigia simu. Ina maana nimeshajipanga kwenye kila kitu. Umeona? Akasema sawa, ni jambo zuri lenye kumpendeza Mwenyezi Mungu, hata sisi utatuheshimisha. Akamwambia sawa baba. Akaniambia sasa ningependa nijue mwanamke wako ni wa aina gani. Anaitwa nani? Nikamwambia anaitwa Aisha. Aisha si Muislamu? Nikamwambia yeye, lakini ameshakubali kubadilisha dini. Kwa maana kipindi kile alikuwa hajabadilisha dini, bado anaitwa Aisha, Seven Juliet. Akasema basi haina shida. Kwao vipi? Nikasema kwao wako vizuri. Akasema sawa. Akasema umri wake hapo kwenye umri sasa hapo. Ikawa kipengele kidogo. Nikamwambia ana miaka 49. Kwanza akakata simu. Alivyokata simu nikampigia kama mara tatu hivi apokee. Nilivyompigia kama mara nne akawa amepokea. Akanambia, mwanangu, wewe una miaka 21, unaenda kumwoa mwanamke mwenye miaka 49. Anampita hata mama yako miaka. Umeona? Kwa sababu mama yangu amenizaa bado mdogo. Anampita paka mama yako miaka kweli? Nikamwambia sasa baba, mimi huyu ndo chaguo langu na nimeshamzoea yeye, kwa sababu nilikuwa nakaa naye muda mrefu bila kuambia. Uwezo wa kumwacha yeye sina, na huyu ndo nishamchagua kuwa
wa mwanzo na mwisho wa maisha yangu mimi. Umeona? Kwa hiyo naomba mniunge mkono. Akaniambia kwa hivyo sitaki kabisa kusikia. Fanya unavyojua wewe na usinishirikishe kwa lolote lile. Akamekata simu. Nikakaa akasema ngoja nimtafute mama kwa sababu tunajua wanawake tena waga wana upendo ule wa kindakindaki na sisi watoto wao. Nikampigia simu mama mara kwanza kupokea, mara pili akawa amepokea. Yaani ndio akutaka kusikia maelezo. Akaniambia babako shaniambia kila kitu na mimi niko na msimamo mmoja na babako, sitaki kusikia chochote kuhusiana na nyie huko. Kama umeamua kumwoa mwanamke mwenye miaka 49 basi sitaki kusikia chochote kile, utajua nyie na maisha yenu. Akata simu, nikamfuata mke wangu. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Nimempigia simu baba imekuwa moja mbili, nimempigia simu mama imekuwa moja mbili. Yeye mwenyewe akawa ameshikwa na mawazo. Labda nikafikiria nikasema da, hili swala kwa sababu tushaendaga kwa mchungaji tukaongea naye. Mchungaji akasema kwamba hamna kitabu cha dini ambacho kimeweka utofauti wa umri wa kuoana. Hata hii ya miaka 18 ni kwa sababu ya sheria ya nchi tu ili wanafunzi wapate kusoma na nini, umeona? Lakini hamna kitabu kimechosema kwamba eti umri huu na umri huu wasifunge ndoa wasioana, hakuna. Na hakuna pingamizi kwamba anaweza kaja mtu atakanyosha mkono kwenye ndoa akasema pingamizi ya umri wao, hakuna. Umeona? Kanaambia labda kama una mtoto mwingine au una mke mwingine umemtelekeza huko ndo kuna pingamizi. Nikasema sawa, alilibariki Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu akolipinga. Ni wazazi wangu na wapenda sana na heshima. Wamenilea na wameleta duniani, lakini swala la ndoa ni jambo la Mwenyezi Mungu liko nje ya binadamu. Umeona paka tumeishi, tumekutana mimi na yeye, tumeishi mwaka moja na nusu bila ndoa, paka tunafikia ndoa ni Mungu sio sisi binadamu. Mchungaji akakubali kutufungisha ndoa ndo. Lakini kiukweli wazazi wangu wamenitenga, na sio wazazi wangu tu, ndugu zangu wote huko mzima. Kwa kwenye siku ya ndoa upande wa kiumeni kwa maana kwako, nani sasa aliwakilisha kwa maana ya ndugu? Marafiki zangu. Ndugu amekataa kabisa. Yaani ndugu zangu, hamna ndugu yangu alihusika. Hata hapa Dar es Salaam kuna ndugu zangu hapo kwa sababu mimi mwenyeji wa Kigoma. Kwa ndugu zangu hapo hapa, lakini hawajafika kabisa kutaka. Na vipi kuhusu vijembe? Kumbana na changamoto hizo labda mtaani watu sasa, bwana imekuaje tena kijana? Sasa blaza, hiyo kawaida. Kwa sababu gani nikwambie? Ni mimi ndo nilimchagua mke wangu. Umeona? Na ni mimi nayempenda. Tunapenda na sisi mimi na yeye. Kwa hiyo mtu mwingine akija kileta vijembe na nini? Kweli sometimes mtu anaweza kaongea kauli ambayo ikakuuma. Yule Mario kafuata hela. Yule hivi na hivi. Lakini kwa kweli kweli najua mimi na mke wangu tunaishi vipi. Na kaza ngu kimya anamwambia tu mke wangu, leo nimepita sehemu fulani nimekuwa moja mbili, achana nao. Maisha yetu yanaendelea. Na sio kweli kwamba umefuata pesa. Amna, kwa sababu anakuambia hivyo. Kabla sijakutana naye huyo, mimi nilikuwa na haso zangu. Naipanga chumba changu kimoja Manzese kule. Na naishi maisha yangu kawaida, navaa kawaida na kula kawaida. Umeona? Na yeye sio kwamba ana hela za utajiri kivile, kwa sababu kusema kwamba aizi hapa anatembelea gari milioni 20 sasa. Hapana, lakini ni upendo tu. Yeah. Na mlikutana mazingira huko Manzese sio? Hapana, tulikutana kwenye daladala. Sisi kwenye daladala. Nakumbuka siku nilikuwa nimekuja huku asubuhi mida, kwa sababu waga naendaga kazi ni mida saa 12. Kwa kuna mtu ikabidi nimchukue, nije kumchukua kunimpeleke kazi ni kwangu kule. Nikamfundisha habari za kazi. Sasa jua tena pale unalangua vitu unavitembeza. Kwa hiyo ikabidi nimfuate tena ukubuza. Nilipomfuata tukapanda gari. Panda gari na wimbo akawa amepanda. Kwa mimi na yeye tulikuwa tumekaa siti moja. Gari limeenda saa konda kipindi anatoza nini nauli. Huyu kumbe kasahau kipochi chake nyumbani kwake. Ndio akamwambia konda, samahani nimesahau kipochi changu, ndio kikuwa kina pesa. Sajua makonda tena hajaelewa. Kaanza pale tukana. Sasa kipindi kwa ajawa mpenzi wangu, ajawa mke wangu. Sasa nikaa naona kama vile mtu kama mama yangu sasa anatukana matusi ya ajabu kwa sababu ya shilingi 400. Nikamwomba, nikamwambia mama, naomba nikusaidie kulipa nauli hiyo kama utojali. Akanambia basi haina shida. Umeona? Kampa konda nauli. Nikampa konda nauli. Nimefika kule Karume, nimeshuka. Kumbe na yeye bahati nzuri, niseme sio bahati mbaya, anaenda kule. Ndio akaameniita, "Vipi? Safi." Akanambia, "Da, nashukuru sana." Akanambia, "Sawa." Akanambia, "Sasa umenisaidia.
tubadilishane namba za simu tuweze kusaidiana na vitu vingine. Tubadilishane namba za simu. Mwisho wa siku ndoa. Ndoa imetokea. Hongera sana. Asante sana. Barikiwa kupata mtoto ama umeambiwaje? Mtoto bado. Ya mtoto ni jambo la Mwenyezi Mungu. Naona hata wazazi wangu kwenye nini kwenye utetezi wao hoja zao za kupinga ndoa yangu na mke wangu, hilo swala mtoto wameliongelea sana kwamba umri wake huo umeenda, watu mitandaoni, kwa sababu hilo swala limeenda mitandaoni huko, komenti ya dogo umepata sala au utapata mtoto bado mdogo. Bro, mimi katika maisha yangu naamini Mungu. Sala na Ibrahim wamepata mtoto wakiwa na miaka mingapi? 80 huko sijui, umeona? Sasa na watu wa zamani walikuwa wanaishi kwa mifano ya sisi watu wa leo, umeona? Kwa sasa mimi Isaac Tenge nimemkosea nini Mwenyezi Mungu? Anaweza kanipa mtoto muda wote. Yeah. Mama, kwa upande wako pengine utuambie kwanza mapokeo ya ndoa kwenye familia yako yalikuwaje? Kwa upande wangu mimi hakukua na shida. Nilipowapa tu taarifa walikuwa pamoja na mimi na waliibariki. Hata siku ya ndoa kuna baadhi ya watu walikuja na wale ambao walikuwa mbali walituombea. Kwa tulikuwa pamoja nao. Kwangu mimi hakukua na tatizo kabisa. Mengi tumeyasikia kutoka kwa mumeo, lakini watu wengi pia wanaweza kuwa na maswali mengi kwa upande wako. Imekuwaje? Hapo nyuma ulikuwa kwenye mahusiano na mtu mwingine, ukaachana naye, ukaamua sasa uwe na kijana ambaye ni mumeo sasa, ama ilikuwaje? Hapana, huko nyuma mimi sikuwa na mahusiano, ila niliwahi kuwa na ndoa. Lakini mpaka wakati nakutana na Izzy, tayari nilikuwa nimeshaachana na mume miaka mitatu nyuma. Kwa hiyo nilikuwa naye wakati sina mahusiano. Mume huyo ulibarikiwa kupata naye watoto pengine ama familia kubwa kabisa? Nilibarikiwa kupata naye watoto watatu. Sasa wanalelewa na ndugu yetu hapa ama umewacha kwa baba yao? Anawalea yeye kama baba. Lazima wakati ameingia kwangu amejua kwamba Juliet ana watoto, kwa hiyo anasimama kama baba. Hongereni sana. Lakini vitu ambavyo wengine wanaweza kuwa wanajiuliza, kumekuwa na hiyo tabia kwamba vijana sasa wanapenda pesa zaidi. Hivyo hata katika mahusiano yao ambao wanayafuata, wanaangalia mtu mwenye pesa. Wewe tueleze hali ya kimaisha kwako ikoje, na ni kweli kwamba kuna tetesi za kwamba kwa sababu una pesa nyingi sana ndio maana amekubali kuwa na wewe? Hapana, sidhani kama hilo lina ukweli, japokuwa wapo baadhi ambao wanaishi kwa mfumo huo. Lakini kwa upande wa Izzy, mimi siwezi kusema kwamba amekuja kwangu kwa sababu ya pesa, kwa sababu mimi sina pesa, maisha yangu ni ya kawaida tu. Hata nilipokutana naye, kwamba kama angekuwa ametamani pesa kwangu, sababu mimi niliishi naye wakati ninafanya uchunguzi wangu wa kuona huyu ni mtu sahihi kuwa naye, kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa navifanya kwake kwa kumtega niangalie ni mtu aina gani, lakini sikugundua kwamba alifuata pesa kwangu. Kwa hiyo halina ukweli hilo katika maisha yangu mimi. Sawa. Hongereni sana kwa maisha. Lakini wazazi wa mumeo wametia mgomo kwamba wataki kusikia jambo hilo. Kwako wewe unalipokeaje na unalizungumziaje? Ni kweli wazazi wametia mgomo, hawataki kabisa kusikia. Na jambo lao kuu ambalo wanaliongea kwamba umeoa mwanamke mwenye umri mkubwa, kwa hiyo hatuwezi kupata mjukuu. Hivyo ndio vitu ambavyo wanavyoongea. Lakini kwa hali ya kawaida kuumia ni lazima, kwa sababu mimi natarajia wote tuwe na furaha. Yaani familia zote mbili tuwe na furaha. Nipokee huku familia, nipokee na huku, na wote tuishi kwa amani. Lakini kwa sasa tunaishi tofauti, na maana furaha tunaipata kutoka kwenye familia yangu tu. Upande wa pili hamna furaha. Kwa mimi nimekuwa mtu ambaye ninamweka, najaribu kumweka sawa sana Izzy kwamba kila kitu tumkabidhi Mwenyezi Mungu. Yeye ndio atakayelitatua hili. Na tunajipanga kwa ajili ya kusafiri kwenda Kigoma, japokuwa walishatoa salamu kwamba hawataki kabisa hata kutuona tufike, lakini kwa imani tutafika na tutaongea nao na tuna imani kwamba watatuelewa. Kwa tunajiandaa kwenda Kigoma kuomba wazazi wapokee ndoa yetu iwe ya heri kwao, sio? Ndio.